Nani? Adija Amir Ramadhani. Adija. Mm. Uh-huh. Mimi ninaishi Tanga. Unatokea Tanga? Ndio. Uh-huh. Lakini nina ndugu yangu, yeye huwa anafanya ibada hapa. Huwa anaabudu hapa. Anaabudu hapa, anaitwa Glory Mnani. Si yuko hapa na yeye aje? Njoo. Uh-huh. Basi kama mwezi umepita. Uh-huh. Nilimpigia simu. Nikamwambia mimi naumwa. Uh-huh. Akaniambia unaumwa na nini? Nikamwambia na uvimbe kwenye ziwa. Una uvimbe kwenye ziwa. Kwenye ziwa linaniuma. Yaani ilikuwa ni maisha yangu nisivue sidiria. Ndio nitaweza kulala au kufanya kitu kingine chochote. Lakini nikivua na maumivu makali sana. Ziwa linauma. Linaniuma afu na uvimbe mkubwa. Unaonekana kabisa. Unaonekana kabisa. Na unaweza kuushika. Uh-huh. Nikaenda hospitali wakanifanyia ultrasound wakasema mbona tatizo hatulioni lakini tunakuandikia dawa ukazitumie ndani ya wiki mbili. Uh-huh. Hizi wiki mbili zikiisha itabidi urudi kwa ajili ya upasuaji tuondoe huo uvimbe usio kaleta madhara mengine. Ndio. Basi ikabidi nimpigie simu ndugu yangu nimwadisie nimwambie kuna swala kama hili maana nsije nikakushtukiza tu ukashangaa operation ya nini. Akaniambia ni chanzo ni nini? Nikamwambia imekuja tu ghafla, sikuwa na hilo tatizo. Na nimeachisha kunyonyesha juzi tu. Uh-huh. Akaniambia hapana. Unaamini unamwamini Mungu? Nikamwambia namwamini sana na nafanya sana ibada. Ingawa wewe ni wa upande wa pili lakini unamwamini Mungu. Namwamini mno. Na unamwamini Yesu Kristo. Vibaya kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Piga Yesu makofi mazuri yanayoeleweka. Uh-huh. Niambie. Ukaja kwenye maombi. Akakuuliza kama unaweza kuja kutoka Tanga hadi hapa. Nikamwambia kuja naweza lakini mpaka nijipange kwanza nitafute nauli alafu niombe ruksa kwa sababu nimeolewa. Na mume wangu mimi ni Muislamu. Basi akaniambia sawa ongea na shemeji. Uwezi amini mume wangu japokuwa ni Muislamu. Nilivomtamkia tu kwanza kwamba nataka niende Dar es Salaam kwa ajili ya maombi. Akanambia maombi, nikamwambia lakini mimi na imani kwamba nikifika huko mimi nitapona. Nikifika huko Dar es Salaam nitapona. Nitapona. Uh-huh. Akanambia ndio unavyoamini, nikamwambia naamini. Yaani naona kama sivyo vipi, nasubiri tu ruksa yako. Akanambia sawa. Ngoja nipambane nikutumie nauli. Uh-huh. Basi nikaa nimekaa nasubiria. Uwezi amini, yeye mwenye ndo akanipigia simu, akanambia unataka kwenda lini? Nikamwambia mimi ukiniambia hata kesho naenda. Uh-huh. Akanambia basi mimi nataka uondoke Jumamosi. Uh-huh. Nikamwambia sawa, kweli akanitumia nauli, mimi nikaanza safari ya angalia muujiza wa kwanza huo. Nikaanza safari ya kuja huko. Uh-huh. Ile Jumamosi huko nilikoshukia sikuweza kufika kwa Glory. Uh-huh. Ikabidi tuwasiliane na Glory, nikamwambia nitakuja kwako Jumatatu. Uh-huh. Basi yani kama kukaa kuna vikwazo fulani vinanifunga nisije kwenye ibada. Ni kama umetoka huko lakini na umefika Dar es Salaam lakini kuna vitu bado vinakuzuia. Mume wangu akanipigia akawa mkali. Wewe umefika toka Jumamosi, kwa nini Jumapili usiende kuonana na wewe mchungaji wako? Wakati yeye ni Muislamu na hapitwi na kipindi. Jesus. Na hapendagi kusikia hizi habari za kanisani kabisa. Uh-huh. Lakini alikuwa ndo mstari wa mbele. Nikamwambia leo tumekubaliana na Glory. Kaniambia niende kesho Jumatatu saa 10. Uh-huh. Akaniambia basi sawa utaniambia. Nikamwambia sawa kweli. Lakini wakati nakuja tumekuja na Glory mpaka tumefika hapa mchungaji hatukumkuta. Kwa hiyo mkaweka appointment ya kuonana na mimi. Ndio. Uh-huh. Tukapokelewa na kaka hapa pale akaja akafanya huyo kaka hamna shida. Akafanya ibada, akatufanyia tukamuelezea, akasema sawa ngoja niwatangulizie maombi kwanza. Tukasimama tukanyanyua mikono, akaomba. Alipomaliza kuomba, nilikuwa na hali fulani ambayo sikuwa nayo. Kwanza nilikuwa mikono yangu imekufa gezi kabisa na miguu. Lakini moyoni mwangu nikawa na akili, tunasema leo Mungu mimi na hakika hapa natoka nikiwa salama kabisa. Hapa naondoka nikiwa salama. Uh-huh. Basi nimekaa pale na Glory, tumekaa, tunaendelea kuomba, mchungaji kashamaliza, atukukaa sana ukaingia. Mm. Ulipoingia akaniambia baba mchungaji huyo hapo. Ukakaangalia. Nilipogeuka. Mm.
kwanza moyo wangu ulishtuka sana, kitu ambacho sio kawaida. Wakati mimi nilikuwa nakusubiri kwa hamu, lakini kukuona tu nilipatwa na hofu. Ukashikwa na hofu. Nikashtuka. Yaani kama kuna nguvu fulani imenigusa. My Lord, my God. So unaweza kumshangilia Yesu Kristo wa Nazareth aliye. You know when ministers are moving, the power of God is moving. Hatuko wenyewe, wewe ndio unaniona nimesimama mwenyewe hapa. Lakini tuna jeshi kubwa la malaika ambalo tunatembea nalo, linalofanya kazi kila wakati. Aliyekombolewa na aseme amina. Angalia yeye anasema aliposikia tu huyo hapo akashtuka. Ulisikia mshtuko ndani yako? Nilishtuka. Yaani nikawa na hofu kama yeye ambaye sasa mbona nilikuwa namngojea mimi alafu tena ameingia, nimekuwa na hofu. Sasa nalia tu na Mungu, niko Mungu nisaidie. Mungu nakutegemea wewe. Sijui hata nitakutanaje naye na hiyo hofu. Umenileta sehemu salama. Basi ukatuita hapa tukaja. Nikaanza kuniuliza, nikakuelezea kama hivi nilivyoeleza. Nakumbuka tu neno moja uliniambia. Simama tuombe. Mengine wote ndio sikuoki. Kuanzia hapo kukumbuka tena. Sikukumbuka tena, nimekuja kushtuka. Najiona nimevaa mashuka, nimefungwa. Lakini huu mwili uko mwepesi. Yaani ukinifanya shangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Aha. Niko mwepesi. Mungu wangu, unaniambia simama naogopa, sitaanguka kweli? Mbona nimekuwa mwepesi? Unavyosikia uwepesi unaogopa kusimama usianguke. Wakataka kunishika ukaambia hapana, msimshike, mwacheni anyanyuke. Nikasema moyoni mwangu Mungu naweza. Nikasimama. Nilivyosimama ukaniambia tangu sasa umepona. Nilikuwa siwezi hata kujishika hivi. Lakini najishika. Pia Yesu makofi mengi. Kwa kweli hujaweza kumshangilia Yesu kwa namna ambavyo Yesu ametenda muujiza. Ulikuwa uwezi kujishika. Siwezi, mume wangu yuko Mombasa. Naye kwa WhatsApp. Video. Yani sio mume wangu tu, yani baadhi ya ndugu toka jana mpaka leo nawaambia mnajua. Na hisi sijui naota. Unaona kama unaota. Anaambia kwa nini? Naambia ni sielewi, unajua kwa muda mfupi mno nimeachana na tatizo ambalo lilikuwa linanikilala. Mimi huwa nalala ubavu bavu. Leo asubuhi naamka kwa Glory, namwambia Glory, huwezi amini nimelala tena, nashtuka niko kifudifudi hivi, nimelalia kifua. Kwa nini usimshangilie Yesu zaidi ya hapo? Na ule uvimbe ikawaje sasa? Ule uvimbe ambao nilikuwa nikivua hivi sidilia, sikwambii kama na uvimbe. Unauona umechomoza kama mtu aloeka hivi. Lakini hakuna, ni mpaka hivi nijipapa sana, ndo kuna kidude kwa mbali kipo, namwambia Glory, kile kitu akipo, yani mpaka nifanye hivi nitafute sana. Ananiambia endelea kukemea, kitaendelea kupotea. Namwambia sio kitapotea, yani hichi kinaisha na kitakaa. Shangilia Yesu kwa makofi mengi sana. Sasa angalia huyu aliyekuwa anashindwa hata kushika ziwa lake, na yuko kwenye mateso mabaya ya shetani. Adui aliweka vitu vibaya kwenye mwili. Nini kilikusukuma kumwambia aje wewe uliyemwalika? Mwenyezi asifiwe. Mimi aliponieleza kuna uvimbe, make naisa ajeleza vizuri. Yeye aliniambia kwa sababu alikuwa anahisi anaweza akafa muda wote. Kwa anasema nisije nikafa na kukaa ujui kinachoendelea. Kwanza ile kitendo cha kwamba ana sauti za kifo, ananiambia kila sana kuna hali inamjia kwa anaishiwa na nguvu alafu kama anasikia kufa. Na huyu dada yangu mtoto wangu mkubwa, yani baada mama yake na mama yangu. Familia yetu imekuwa ukizi. Tunaweza kuwa na ndugu zangu wengi wanaweza sauti wanasikia kifo. Kwa nikamwambia mimi naamini huo uvimbe sio kawaida, ni nguvu za giza. Kwa nikamwambia tamani nikupeleka kuta mimi, na ndio kilichotokea. Kwa sababu kama 2 weeks no like kama a month ago nilikuja na kaka yangu hapa na pia nitoa ushuhuda. Naye alikuwa na uvimbe sehemu nyingine lakini sio hapo. Na ilipotea the same way. I knew the continuation ya ile vita inamfuatilia sasa. Kwa hiyo sasa Yesu amemponya. Unasema nini sasa baada ya kuona Yesu amekuponya mwili wako na maziwa yako sasa yameshakaa vizuri? Yaani
Hata Glory nimekuwa namshuhudia kila wakati, hata wakati tunakuja namwambia kwa jinsi ambavyo nimepata huu uponyaji. Huyu Mungu naisi hata nikisema asante haitoshi. Ni ndogo sana kwa miujiza aliyofanyiwa. Namwambia na moja ya ibada na maombi, kuna baadhi ya maneno mchungaji aliniambia, kuanzia sasa maisha yako yataenda kuwa vile ulivyokuwa unataka. Namwambia hili imeenda kufungua kila kitu. Namwambia ni Glory, I wish, natamani nikikaa hivi nijione hata na mfuko wa hela, nifike pale madhabahuni nimwambie Mungu hizi zote si chochote kwangu zaidi ya uponyaji ulionipa. Yani asante kwa Mungu haitoshi zaidi ya kujitoa na kumtumikia, na nitakuwa mtu sahihi sana. Sio, unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi yako.